Wait, that's a weak one. Yalo? Babake jeshi hapa mbunge. Nani chidi? Ah, sio wewe dogo bana. Dogo una sauti kama ulugi. Nisita kongana ya nataka dogo. Nani akuta kwenye festival dogo? Hebu mpo ndio hapo dogo. Sio wewe kituga. Hiyo sura ulinzi kabisa ulipo ulipo dogo na kwanga. Nataka niongee na juu yako. Ah, Abu Kiba, cheza segere mwenyewe dogo. Sio wewe dogo, wewe sio mwanamziki. Unakwambia si mwambie sushi. Labda ushiriki ngoma. Naweza katoa. Mashindano ya ngoma. Yeah. Nataka niongee na baza yako mwenyewe. Yeah. Na Kili, meneja. Eh, mpe Kiba, mpe Kili. Yeah. Kiba vipi? Ah, blaza vitu kidogo, mekaniki. Basi sikia, si utaki show. Nataka nikurudishe penseli yako. Nataka niwape watu penseli yako kwa hiyo, na maana ulisema kutaniweka uchi bure. Watu penseli yako. Hii hapa jamani, msije mkaza kitu kingine. Asante kwa kutufanya namba moja, tembelea channel yetu kwa video za subscribe.